quando chega a morrer, eu se mate, quando chega tu cala por ele. Quando chega a morrer, eu se mate, quando chega tu cala por ele. Fala do Tambico, Haiueto, Tonda Uhele. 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 Quando chega a morrer, eu se mate, quando chega tu cala por ele. Não quero morrer com o Simari. Japo ni tendo jepesi, lakini unanitia mashaka. Si kwa kulipiana tena kwa ukata kama huu wa sasa. Wali, kuna ubaya wote kwa mungwana kulipa deni na mungwana kwa mungwana mzima. Mimi na wewe tunaiana. Hapo ndio kuwa ufumea mwiko njigita. Unajua, wewe ni mtenda wema ambaye ukaheshimu wahenga. Ukifanya wema wako ukaheshimu, ukingoja shukuru. Lakini mimi mkifama ya taswira yako ina mkita kwa mwaka kuwacha kwa kwa sina hata moja kwenye maneno yako. Hebu endelea kunidadavulia ili nijue unamaanisha nini. Mbona hivi unachokifanya kwako ni kidogo sana kulinganisha na wema ambao umetendea? Hivi unakumbuka kuna mtu ambaye uliwahi kumsaidia usafiri kwenye barabara msitu Kinondo? Sasa ndio nimekumbuka. Unajua ni muda mrefu ulipita ndugu yangu. Na ukizingatia kipindi kile ulikuwa hivi, umebadilika sana. Kiukweli siku ile ulinisaidia sana. Sana. Nisingekuwa wewe, ah, ningeweza kuliwa hata na sina. Vile ni vitu vidogo tu. Unajua binadamu tunapaswa kusaidiana, eh? Na usimhukumu mtu kwa kitu ambacho hajafanya. Kwa nini leo? Ah, kumjua mchawi na kumhurumia ni sawa na kuipenda amani wakati wa vita. Ni kweli. Eti unakuta mtu hajaumwa hata kichwa, lakini ghafla tu anakatika. Na mwingine anaumwa hoi hoi. Cha ajabu vipimo havionyeshi tatizo. Ah, wachawi kiboko ndugu yangu. Unajua? Bora waamue kukuua kuliko kuamua kukutesa. Yaani mimi mtu aniloge alafu nimjue. Hey, naza naye. Sasa unaanzaje kumhurumia mchawi ikiwa yeye hakuni? Hapo ni mwendo wa chuma kufua chuma tu. Ni vijana. Acheni kuongopeana nini. Hivi mchawi unamjua nini? Mchawi hana tofauti na jambazi. Ni watu ambao tunaishi nao siku zote kwenye jamii. Na huwezi kuwadhani. Alafu hebu nikuulize wewe mote. Ikitokea siku moja umegundua mama yako kuwa ni mchawi, wewe utafanya nini? Hebu subiri niwaambie. Ninyi vijana, acheni kushadadia msio ya mudu. Kwani mtu yoyote anaweza kuwa mchawi.
Hata uongope shemeji, urafiki wa kubwani tena sio na sababu. Unajikuta tu marafiki. Na mara nyingi huwa mwenye faida na manufaa. Naam, imetokea mara kadhaa tunakutana mimi na ndugu yangu. Ni dhahiri kabisa jambo hili lina swala la kimungu. Hivyo basi nikaona leo nije mwenyewe hapa ili nipafahamu zaidi. Karibu sana sana. Sio leo. Hata siku nyingine ukiwa na nafasi unafika hapa ni kwako. Nimeshakaribia. Na vipi swala la shemeji na mtoto? Kwa sababu kipindi tunakutana alikuwa na ujauzito mkubwa tu. Mtoto katakuwa kamesha changamka sasa. Natamani maneno yako yalikuwa yanaishi kwenye uhalisia ule. Kuna tatizo kwa Mshukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu salama kabisa. Ndio. Ndio. Nasikitika kwa sababu nimepoteza mtoto. Kinyaria mama yuko vizuri. Pole sana kwa hilo. Kuna wakati mwingine nakuwa jasiri, lakini kuna wakati nashindwa. Hili swala linaniumiza sana kichwa, ila ni jambo la Mungu. Nafikiri siku moja Mungu atanionyesha njia yake. Pole sana ndugu yangu, usikate tamaa, bado una nafasi ya kujaribu na kupata tu. Pole sana shemeji. Jamani, imekuwa faraja sana katika familia yetu kukutana na marafiki kwa hivi ya simu. Tuombe Mungu tuzidi kushikamana. Ungemwambia nani maneno hayo leo? Kama mimi ningekusikiliza siku ile ningeacha kusimama. Ah! Shemeji, kumbe siku ile mlitaka kunitelekeza Pauline. Lakini ndio asili ya wanawake. Hawezi kutoa msaada pasi ya kujua rejesho la msaada wao. Alinishawishi kweli kweli nisisimame siku ile. Na sio simu. Yeye alihisi kwamba wewe ni jambazi. Shoga yangu. Mpo kutoa msaada njiani. Tena na mtu mwingine na ule mkoti. Si subutu. Dunia leo ilivyobadilika. Lazima mtu uwe mmoja. Muone. Akia. Leo nenda kumtembelea Jinara. Spain. Ana wasiwasi na uzazi wake. Anaogopa pengine anaweza kupoteza tena mtoto mwingine. Sasa anachoogopa nini? Mimi huwa nashangaa sana. Iti mtu mtoto wa siku moja au wiki mbili analia. Sasa anacholia nini? Mungu tu akusamee ujue ulitendalo. Hakuna sikushangaa, umri ni unachangia. Mimi au wapi? Hata akiwa miezi miwili. Sini. Ukiona ije kuuma, haija kuna tabaka. Kuna siri nzito sana nyuma ya matatizo ya ndugu zetu. Vitani na mkewe jina. Ni madamu wabaya sana. Hey, Garima, ushaanza kufuatilia maisha ya watu. Pole sana jina. Thank you.
Nimekusikia mwanangu. Hata nami mama yako hii hali inanitatiza sana. Swala lako wewe unalitafutia ufumbuzi mapema mwanangu. Usioni nimekaa tu, napambana sana. Tena sana kwa ajili yako. Wakati mwingine nafikiri kama tatizo analo mke wangu, ila naufia kumwambia. Pengine atahisi kama namnyanyasa. Kwa sababu hata na yeye pia yupo katika maumivu makubwa sana. Kwa nini ile itakuwa msana? Unasikia vibaya ukiwa yeye ndiye mwanga mkuu. Mimi sijamlaumu. Ila fikra zangu zinatapatapa kutafuta ukweli kwa maumivu yangu. Kwa kuwa umenipa nafasi ya kushughulikia matatizo ya ndoa yako na kuwaamini, safari hii faraja itapatikana. Sawa, mimi nitashukuru, maana wewe ndio kimbilio langu. Taarifa kutoka kwa mshirika mwenzetu ni kwamba anaomba aongezewe nguvu. Anaomba aongezewe nguvu ili aweze kupambania sadaka yake kwa urahisi. Mwenzetu huyu ana hofu huenda ikawa safari hii mambo yakageukia na kuwa magumu. Tofauti na zile sadaka mbili za mwanzo. Je, kuna yeyote anapenda mwenzetu aumbuke? Hapana. Ah? Hapana. Kwani haja yake imekwenda kutungulia sehemu mpaka nakuwa na hofu hiyo? Watu useme hivi, ujinga pa kwenda lakini si pa kurudi. Hata kama jana kuchukua sehemu yoyote hiyo, lakini tazari kitu muhimu sana. Hivi mnadhani wao kila siku watapanda mbegu bora na kisha kuvuna maboa? Hapo sasa mimi nipo tayari kumsaidia, ili mradi tu najua kuna nyama itakuja na mafuta mtoto mchanga pia. Mshirika, leo nina kazi nzito sana. Nina kazi nataka kuwawajibisha wale wote wanaoonyi viherehere wa kupenda kuingilia kazi zetu. Na ninayafanya hayo ili mradi kuwathibitishia wajue kwamba sisi uwezo na jeuri ya kuwafanya wote tunayo. Yeyote unayemuona amefanikiwa alikuwa na nia ya dhati ya kuhitaji mafanikio. Hii kazi ukiipenda na kuiheshimu, ndani ya muda mfupi tu kuna mengi utayaona. Lakini kaka,
itaweza vipi ikiwa wewe unipi kipaumbele cha kujifunza? Eh, shule yao. Tena bora umwambie ili akupe maelezo nyofu. Huyu ni fia. Kichwa chake akimetulia na mambo mengi sana. Hii taaluma inahitaji weledi mkubwa na utashi. Kama akiipenda na kufuata miko yake, achukue muda mengi atanini. Sawa. Sasa niambie nifanye nini ili na mimi niweze. Wifi, ukitaka kujua jambo lolote, kuwa mpole kujifunza utafanikiwa. Usiwe na pupa ya kujua. Hata afanye nini, hawezi kulikwepa hili. Hata kama ukiwa waziri, huku utakuja ndo asili yako. Wifi, namuona mumeo. Hivi, ningekuwa sitaki kujifunza, ningekuwa namuuliza yote haya. Uwezi kujua kwa kuuliza. Inatakiwa wewe unafanya mazoezi ya mara kwa mara. Hapo utafanikiwa. Sawa. Sasa kuanzia kesho, ukiinua mguu wako, wangu na bangi. Siku zote duniani mtu anapomuona mtu amefanikiwa, hakufanya ili watu wamuone amefanya au amkomoe fulani, isipokuwa mafanikio ya kweli yanajificha chini ya kadri ya uwezo wala sio kwa. Niamini nimeshelewa. Hili swali nafikiri bahati mbaya tu. Sio kwamba unada una matatizo hapa. Mfumo wa uzazi wako uko vizuri kabisa. Sawa dokta. Lakini kama sina tatizo, kwa nini nakuwa hivi jamani? Hivi kuna bahati mbaya mara mbili? Mimi nafikiri huwa kuna sehemu nakosea dogo. Na ndio maana safari hii nakufuatilia hatua kwa hatua, tena kwa makini mkubwa kabisa. Sikupicha dokta. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nakaribia kujifungua. Nazidi kuwa na hofu. Siko tayari kabisa kumpoteza huyo mtoto. Hizi mara mbili mume wangu amenivumilia. Na hii tena ikiwa hivyo, nadhani nitaipoteza ndoa yangu kabisa kabisa. Pole sana. Unajua? Dokta Kajuna, usiogope changamoto za ndoa. Unapaswa sasa uachane na maisha. Uhai umekuwa mfupi sana. Unajua mimi si kama nafunga changamoto. Sawa. Ila mtu sahihi wa kuingia naye kwenye hizo changamoto, huyo mtoto anaishi bado si. Hapo ndio vijana mnapopatwa na anguko asili. Hakuna binadamu sahihi. Ila unatakiwa umchukue asikuwa sahihi na umfanye awe sahihi kwao. Ili maisha yaendelee. Mfano kama mimi, ningetaka kusubiri mtu ambaye sahihi. Maana yake mpaka leo kwa bado naendelea kurudia na kwao. Nyamatire. Inatosha, inatosha. Washirika leo nina tamko fupi tu. Na wewe unakuwa na mafanikio. Unanielewa? Ndio. Kuatia mambo kwenye sawa. Kama matarajio yake na yetu.
kufika anaona kufika. Au kurudi tena kundi. Nini mnalipokea? Haikubalishi. Hapa lazima sheria isitoke kondo yake. Bila pendeleo. Sawa sawa. Mimi nilikaa nje ya chama miaka mitano nikitumikia adhabu na sikusamehewa. Napinga mkono sheria. Haiwezekani kutimiliza mazingira kingine kuwa bora na kati sisi wote bora. Hapa hapa sawa tu. Washirika. Mimi si ndiye mkubwa wenu. Ilikuwa ni ombi na sio amri. Sasa ndio napewa tamko rasmi. Kulingana na matamko hili. Na kwa mujibu wa taratibu zetu za hapa. Mtu huyu inabidi awe na kipaso aendelee kutumikia adhabu yake mpaka hapo hata kapo kamilisha adhabu yake. Sawa sawa mkuu. Eh? Sawa sawa. Kuna mwenye mashaka? Hapana. Eh? Kuna mwenye mashaka? Hapana. Songo loli. Kwa mwanangu kwa uchungu. Hii miguu inakuvimba kweli hata sijui manake. Eh? Sinisikize mama. Wala kudanganya. Wewe unafanya mazoezi. Unaimeka, unakimbia. Itakusaidia. Siku zilizobaki si nyingi. Oho. Mimi nimechoka kweli. Pole mama. Mchiki zabi zabi na kilivu kukamata. Shiga. Mama. Jana niliwakilisha wazo au maombi yako ya kutaka kujumuika na sisi. Ndio. Lakini washirika wamekugomea kabisa wewe kurudi kundini. Yaani nilivyokumbuka vikao na pilika zetu, alafu wananipa ugumu wa kujumuika. Hawajui tu ninavyoteseka. Wewe usijali. Muda wako wa kurudi wewe katika zama zako ni huu makaribia. Ila usinogewe ukaingia kwenye majuma ya watu bila tahadhari. Kikubwa tu wewe utasubira. Mimi nasubiri. Ila wajipange kweli kweli. Waache uoga. Nikirudi dalala langu. Wewe mwenyewe unanijua. Ah, basi tu. Alafu cha ajabu, shoga yako kipenzi kabisa. Wewe umemweka moyoni. Eti yeye ndo amekuwa wa kwanza wewe kugomea kurudi kundini. Ha. Ah, kweli kikulacho kinguni mwako. Ananijua vizuri ndio maana ananiogopa. Ila ninavyovundika. Nikirudi na nikautumia wote kimya. Hata kama mchezo mimi. Wewe hujisahau wala nini basi tu. Wewe nakukumbuka wewe bala.
mimi nina mkosi gani? Mtoto wangu bahati mbaya tena. Ina maana hii bahati mbaya inakuja kwenye nyumba yangu tu. Familia yangu imekuwa ni sehemu ya mateso zaidi. Wale nafikiria nimemkosea nini mimi Mwenyezi Mungu? Soko kaka mafika mbali sana. Chipsini. Tuliza mruka. Alamu wa kipambazo katutakia mchufa. Ula sawa. Sawa. Sawa kaka. Lakini ndo hivyo. Ndo hivyo misha tokea. Kwa mara nyingine tena. Chochote kuhusu tatizo la kaka? Mtoto hataki sasa tunampoteza kirahisi tu. Mimi sina chochote mwanangu ninachotambua. Au na mambo yenu ya kimila mama huko kwa mababu hatujafuata ndio sababu? Mimi tangu nimekuwa nimeolewa na baba yenu, nimewazaa, nimekuwa, sijawahi kusikia hata siku moja kama tuna mipo. Mama, mbona mimi sina imani kabisa? Kila nikikaa nahisi kama kuna kitu kinaendelea. We mtoto, we! Kitu gani kinachoendelea? Unaacha kutafuta namna kumsaidia ndugu yako, unafuata mambo ya mitaani. Tizame kwanza. Mwana harashi mkubwa wewe. Tunaweza kukasumbuka na tukajikuta tunapoteza muda. Kumbe hapa ni mambo ya hivi. Ulishafikiria kwenda wataalamu wa hospitali hivi? Dr. Kajuna ni mtaalamu sana na ameshachunguza kila aina ya kipimo, lakini hakuona tatizo. Uko ni sana na maisha ni waganga. Vitu vingine havihitaji hospitali kabisa. Vinakuwa ni vya mababu na mizimu yao. Kwa kweli sijawahi kwenda wala kufikiria. Hivi inaweza ikawa hivyo eh? Kwani wao shangai mara zote vipimo vinasoma kwa matatizo? Mila haionekani kwenye teknolojia hata siku moja. Kaka umenipa wazo jipya leo. Na ninaweza nikawa la msingi. Lakini tatizo, mimi sijui hata nianze wapi. Kama uko tayari kila kitu niache. Unatajua sehemu gani kwa
ila usimshirikishe mtu hata mmoja. Sawa. Ama kweli dunia huwa ishi vituko na miujiza. Kwa nini wapi? Unajua sio kila unemuona na maisha mazuri. Mkazani labda ana amani nayo na nyinyi mkatamani. Utajiri mwingine ni mateso tu. Wewe usiende sasa zako za kimaskini ili utusunge akili za kimaendeleo. Utajiri ni utajiri tu. Na sifa yake haibadiliki. Ni kweli. Unajua siku hizi utajiri kidogo tu. Hawezi kujadili hapa mtaani. Wewe. Hebu kaa kimya bwana. Sasa kama ule utajiri wa ritamu una faida gani? Yaani bila kumwaga damu ya mtu una pesa. Ndio nini sasa? Kweli gani? Haina haja ya kuwa na pesa zinazokutesa. Hata mimi yule jamaa huwa na pesa kwa kweli. Yule ni masoni. Yeye mnamsimizia tu kijana wa watu. Hausiki na chochote katika vitu vya watoto wake kama. Unataka kutuongopea nini? Wakati kila kitu kipo bubwa kabisa. Hata asijua kusoma picha kalisoma kitambo. Hivi nyinyi wachana mnawajua. Au mnawasikia? Mchawi anaweza kuwa mtu yoyote na akafanya kitu chochote na watu wasimshtaki. Yaani mimi katika watu ambao ni madungu nimekutana nao katika maisha yangu. Yaani wewe kibane bane dungu namba moja. Unataka kumwongopea nani bwana? Mkaa kimya huko. Yanga fi ninachokijua mimi usichokijua. Naam. Naona hapa katika safu ya habari. Kuna harija ndugu imeingia. Katika. Kilao usiku na watu ndio kutisha. Ndugu wako kubwa. Maana naona hapa. Na zuku na kuna zoha kidogo hapa. Ili tatizo kubwa ni kutwa na vitu vidogo vidogo. Namuona mwanamke. Lakini sio mkeo. Kuna vita kubwa kati ya mkeo na jina la baba ambaye wewe umefunga naye ndoa. Lakini sio shida. Naisha hii tatizo. Ila mnatakiwa mje. Mara leo ni zoha. Mnatakiwa mje hapa. Kesho sio na kondoo. Alafu vitu vingine gharama yake sawa sawa na laki na nusu. Alafu mimi mambo ya kilo mzee. Sawa. Mimi nachohitaji ni sasa. Maana tatizo hili ni taifa kweli. Lakini bado sijapata ufumbuzi wake. Sijali ndo kazi yangu. Alafu mimi huyu mganga anaelekea na yeye anajua kazi yake vizuri. Kumbe mke wangu anafanya kazi ya kumbebea mimba jini. Akijifungua, yeye anachukua mtoto, alafu mke wangu anabaki kwenye hali ya maumivu. Sasa dawa yake iko jikoni. Haya mambo wala haitakiwi. Wewe hata unapopima HIV unashauriwa kwamba uende sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa. Kwa maneno yao unamaanisha huyu mtaalamu wao muamini? Hapana. Sina maana hiyo. Isipokuwa ni kwamba hao wataalamu nao wanatofautiana uwezo. Wewe angalia jinsi alivyohangaika kumuua tatizo. Mimi nashauri tutafute mtaalamu mwingine twende. Alafu tuangalie maelezo yake na haya kuyapima. Baada ya hapo atakayekuwa bora zaidi ndio tunafanya kazi.
wakilingana, basi tunafanya kote sehemu mbili kukomesha tatizo. Sawa, mimi nakuachia wewe kaka. Utakachoona kinafaa ndio tukifanya. Katika maisha yangu sijawahi kuona hata siku moja. Yaani toka nizaliwe mpaka nafika umri huu. Yaani mtu miezi hiyo mitatu au sita anakuwa tajiri. Iko kitu hakiwezekani. Kweli bana. Hata mimi nina mashaka na yule jamaa. Yaani lazima atakuwa kuna sumu. Ehe, baba. Sema. Sisi tuna mashaka na mtoto wa demu wako. Shanze, haya demu wangu gani? Fanya umjui demu wako wakati kila mtu anajua. Au mpaka tuwashike kwenye tukio eh? Si mtoto wa mama litami bwana. Ah. Ni watoto. Shikeni adabu zenu. Alafu wa masihala yenu mtu asiyojua ataamini. Ehe, haya mna mashaka na yeye gani tena? Yaani yule jamaa bila shaka tu atakuwa kimaso. Na sadaka yake tuliweka kwa watoto. Sasa mwambie huyo mkubwa mwenzio. Akishaishiwa tu watoto. Ataanza kumkea wakubwa. Hala hala. Usimkatona kabala. Hey. Ni watoto mna mambo. Na kila siku amuishi mapi. Haya nani aliwaambia kama yupo kwenye chama cha kishetani? Sisi kuishiwa mambo inamaanisha dunia imekwisha. Lakini kama walimwengu na malimwengu yao wapo, sisi hatuishi. Baba, hakuna haja ya kuambia kuwa palinyesha ikiwa tope linaonekana. Yule jamaa mwanachama ifichiki. Usitaki kumzigia bala yake bwana. Ah. Sasa mimi najulia yapi ya mambo ni vijana wa kisasa. Najulia wapi? Na matire dini. Na matire dini. Washirika tusikilizane kwa makini. Leo hapa kuna tukio. Leo ni siku ya furaha kubwa sana katika kilingi. Sawa sawa? Sawa. Ya kurudi kwa mwenzetu. Mwenzetu huyu aliyekuwa akitumikia adhabu ya kutoa kafara ya watoto wa mwanawe kipenzi. Sasa leo yu, namna mfahamu, nitampa nafasi au wasa, kama ana chochote azungumze, azungumze, ndio. Karibu mama. Asante sana mkuu, pamoja na washirika wenzangu. Mimi sina mengi, zaidi ya kusisitiza, tusipende kula sadaka za wenzetu bila sisi kutoa. Baada ya kumaliza deni langu lote, sasa naamua kurejesha cheo changu. Safari hii nitatoa sadaka kubwa kuliko nilizowahi kutoa. Mjomba, mimi nahitaji msaada. Tatizo linalonisumbua hata wewe unalifahamu. Wewe ni mtu mzima. Unaweza ukanipa mwanga. Kiukweli kabisa, mimi sielewi kwa nini watoto wangu wanakufa mara baada tu ya kuzaliwa. Mjomba, hilo swala hata mimi linanichanganya sana. Na isitoshe tumeshajadili mara kadhaa na mama yako na hatukuambua kitu. Basi niomba
naomba uzungumze tena na mama. Alifuatilie swala hili kwa undani zaidi. Si ajabu. Yanaweza yakawa mambo ya mzimu kwao. Ndio inaona chukua. Nitazungumza naye. Lakini mjomba, mimi mbona nasikia maneno kila kona kila mahali? Kwamba wewe uko katika chama cha kishetani. Ndio. Na watoto wako na watoa kafara wewe mwenyewe. Mimi ngoje mali. Sasa mwanangu Litami, katika hili unaniambia. Mimi mjomba, hayo maneno si ya kweli kabisa. Yaani hayo maneno hayana ukweli wowote mimi. Na binafsi sijawahi kufikiria kufanya jambo kama hilo. Hata siku. Na kama maneno hayo yangekuwa ya ukweli, mimi singehangaika kiasi hicho. Ah, mjomba, mimi nimesikia tu maneno watu wakisema. Na mimi ndo maana nakwambia kama mwanangu. Tuwagawa na mbinu nyingi sana za kujilinda kuliko watu wema. Yaani huyu akianza tu hivyo jua kuna sehemu hakujaungua bado, ila kuna fuka moshi. Sasa mwenye kibanda hata kumwagia maji kibanda chake ili azime. Eti leo kaja nyumbani na kuanza kujisemesha, hata kujua sababu ya vifo vya watoto wake. Eh, eti nyenye mtu wa faida mzee Mnyalanguru naye asemaje sasa? Wewe unamjua, unamsikia, yule ndo mzee Mnyalanguru, mpa uka miguu hakumwacha, alimpa pale pale kwa yule jamaa ni kimaso na watoto wake na yule mzee wako naye minyosho. Yaani hakutaka kuwapata nafasi. Natamani ningekuepo hiyo kiboko. Mzee wako ni nafsi sana mimi. Anafahamu vizuri kumshikilia chochote kile. Ila kaamua tu kumkaanga hapo. Unajua mimi hao nilishangaa. Tatizo vichwa vyao vigumu. Wewe jamaa naye mwanachama ni. Mbona mtetea sana mshikaji? Ni kweli. Mimi ni mwanachama. Lakini sio sisi. Maana na yeye mengi sana. Lakini kitu kingine ni shinikizo la mama. Japokuwa nimeoa, lakini sioni kabisa kama malengo yangu yatimie. Umri unakwenda, naanza kukata tamaa kabisa ya kuwa na watoto. Nataka umwache mkeo kisa mtoto. Hapa mpango, vizia kalenda ya mkeo, alafu mpatie ujauzito. Tutakufuatilia kwa hatua kwa hatua. Kitaeleweka. Mimi sijafikiria kumwacha, ila nachokiwaza kwa sasa ni kufanya mpango wa nje. Hii ni jaribu bahati yangu bwana. Ninataka kujaribu kitu kama moyo. Wazo lako sio baya. Kiche. Kuna mambo yakiwa ni haya hapo. Utakuwa umepunguza ama umezidisha tatizo. Japokuwa nitakuwa nimeongeza tatizo, lakini nitakuwa ninajua mimi ndio mwenye matatizo. Mchezo unaotaka kufanya ni hatari sana. Utampa adhabu na mateso makubwa mkeo, pasipokuwa na makosa yoyote. Mbaya zaidi, utakuwa unafanya kazi ya kumwonyesha shetani. Angalia kiti. Napenda sana wanangu. Nyinyi ndio jua na mwezi wangu hapa duniani. Amani na faraja yangu. Waona mnafurahi. Kama ambavyo mimi siwezi kuwahurumi. Nyinyi hamwezi kunifurahi. Haijalishi sea ama kuwatendia ubaya wote. Umetoka kwenye mifupa yangu.
hakuna atakayeweza kututenganisha kwa njia yoyote. Fiza na fiza, fiza nilie mewe baba. Na fiza na fiza, na fiza nilie mewe baba. Nolo mwe baba, ifasili ronga gana mundu. Nolo mwe baba, ifasili ronga gana mundu. Na mando jefungo, mifenga uzidu mire baba. Kira nikiangalia shikeli yangu hapa, naona kuna shida kubwa sana kwako. Na hiyo inakufanya utaki. Hili linatokana kwa kwa jini mauti kwenye mzazi wako. Na ndo maana kila mkeo anapojifungua lazima mtoto wake. Samani fundi, hebu naomba uangalie vizuri sana. Nimeanga karibu mara tatu hapo. Inakuja hivi hivi. Au kuna kitu la kinyuma? Mganga, mimi nahitaji msaada wako kwa kweli. Unajua kwenye swala hili sisi tumehangaika sana, lakini bado hatujapata ufumbuzi. Naomba niwe mwazi kwa hili. Nisiache tamaa. Kitu ambacho kipo mzee wao, sina uwezo nao sana sana na watapeli. Yeah.